Uko wapi mama yangu? Na kama umekufa basi mimi nijue mama. Hauwezi kuolewa. Na utaolewa mwanangu mwache yeye angaki kamloga mwanae bure. Mama yangu. Kija kazi? Mchawi mtu paka katumwa. Inawezekana lakini inahitajika kufanya kafara kubwa. Hata kama ndio wachizi kweli. Uwe mtulivu. Sawa baba. Lakini baba, ina maana mke wangu hatakuwa na nafasi ya kunishauri katika utawala wangu? Ah! Siamaanishi hivyo. Jambera zumbira. Inuka mimi. Wewe unataka kumuua? Itakumwenu. Ina maana wanataka kumuua?